Right kabisa msikilizaji, pale popote ulipo, kumbuka hii ni 2W Radio kazini, ukiwa na Wekesa Waso na kukaribisha moja kwa moja papa hapa, tuungane mwanzo hadi tamati mwa kipindi. Unasemaje? Unasikiliza show inakushikia wapi? Inakupata ukiwa eneo gani msikilizaji wangu? Nasema mambo yanakwenda vipi? Siku zote huwa tunajisemezana hivi katika kaunti ya Bungoma, Busia, Trans Nzoia na vile vile Kakamega, zote kaunti tano za magharibi mwa Kenya. Hakikisha ya kwamba vitu vyako vinakwenda vizuri. Leo katika kipindi cha kwanza kuanzia mida ya saa 4 sasa hivi mpaka mida ya saa 6 mchana, hapo ndo tunasemaje kwamba tuko kazini ndani ya 2W Radio, na hapa tunafundishana, tunaelimishana mambo kadha wa kadha kuhusiana na kazi na utafutaji wa riziki. Kumbuka kwamba msikilizaji, wakati unapoingia katika kipindi cha kwanza, tutakuwa tunaangazia jinsi biashara mbalimbali zinavyofanyika katika masoko tamba kuanzia kaunti ya Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Busia, alafu kaunti magharibi mwa Kenya mote. Tuhakikisha kwamba biashara za katika masoko tamba, uuzaji wa ng'ombe, kuku, mbuzi na vile vile matunda. Kuna watu wanafanya biashara ya kuuza vitabu, kalamu na kadhalika. Pia kuna wengine wanafanya kazi za usafi, hasa kuosha zile vyoo vya kanjo vilivyo katika masoko mbalimbali. Wanapata pia, wao wako kazini. Na kuna wengine wanaenda katika masoko, wanaleta vitunguu kama nyanya, mboga, wanaweka sokoni pale. Kuna wengine wanauza chakula, mahindi, unaona, wanauza maharage, kuna ndengu vile vile. Kuna bei tofauti ziko pale sokoni, ukiangazia katika masoko mbalimbali kulingana na bei. Na vile vile pia kuna saizi vitabu vya wanafunzi ama vitu vya wanafunzi, kuna vitabu, kalamu, geometrical set, madaftari, kuna textbooks pia vile vile, vitabu hivi ambavyo vinatumika katika masomo kule shuleni. Tunataka kujua bei za bidhaa hizi, zinashuka ama zinapanda wakati msimu huu wanafunzi wanapojiandaa kurejea shuleni, wanaporudi shuleni. Wengine wanatarajiwa kujiunga na grade ya 10 katika shule mbalimbali hapa nchini. Kumbuka kuna masanduku na pile mabegi ya kwenda nayo shuleni. Msikilizaji, hakikisha kwamba vitu zinakwenda sawa katika masoko haya. Tunaenda kuangazia mambo haya yote, tujue ni vipi biashara, ili tuweze kufahamisha wasikilizaji wetu na watazamaji wetu pale popote ambapo watakuwa wanatusikiza na wanatupata aje. Hakikisha kwamba hapa ndani ya 2W Radio tunakufahamisha, tunakupasha, tunakuelimisha kuhusiana na vitu vinavyosonga. Lakini kabla ya hapo, kumbuka kuna adhidi ushauri tu na saa kwa wasikilizaji na wale baadhi ya watu. Kumbuka kuna watu wengi utupisha mbao. Anatupisha mbao vipi? Kuna wetu wengi ni wavivu tu katika utafutaji wa kazi ama kufanya kazi. Mtu hawezi kutafuta riziki, amekaa katika kikundi fulani, ama anaingia pale kwenye vibanda pale masokoni, yeye kazi yake ni kupiga domo. Na kuna wengine wanarauka asubuhi mapema. Hata sasa hivi tunapozungumza mwendo wa saa 4 huu, kuna watu wamekwenda katika maboma za watu wengine ama marafiki zao, wanakaa pale, anapiga hadithi, anapiga gumzo, alafu baadaye mwisho wa siku hana chochote ambacho ameweza kuongeza katika maisha yake ama maisha ya ule ambayo ameweza kupigia hadithi. Kuna hadithi zingine zinajenga na zingine hazijengi, mtu wangu. Yaani tunahakikisha kwamba piga hadithi, wacha kuletea watu hadithi za bunuasi. Ndio kwamba uchonganishe watu. Wewe ni muwanga ama vipi bwana? Achana na mambo kama hayo. Kazi zingine zenye hazilipi, kazi kama za vitina, uchochezi, achana nazo bwana. Piga kazi legit ambayo kazi inakuletea faida katika maisha yako. Msikilizaji wa 2W Radio, sisi tunasema siku zote tunakupasha ukweli, tunakuelimisha. Watu wengi tunakemea maovu katika jamii. Sisi ni kioo cha jamii na tunaangazia mambo haya ambayo yatakujenga wewe. Unaona, hivyo ndo inakuwa tena fresh tena sana. Unaona msikilizaji, hapo hivyo usibanduke, endelea kutegea na kufuatilia 2W Radio, tunafahamisha na hayo. Kuna mwingine anaenda kuna watu saizi kuna watu mafundi wa mjengo, kuna mafundi wa kutengeneza furnitures, samani za nyumba wanatengeneza haya. Kuna wengine mafundi, kuna wengine ni wachoraji, wanachora ramani za ujenzi wa mijengo aina mbalimbali. Hizi ni kazi, mtu wangu. Na kuna mwingine ni makanika pale anatengeneza na anaunda pikipiki, anatengeneza gari. Kuna mafundi wa baiskeli. Yaani kuna watu wanafanya kazi tofauti, na hizi kazi pia zinahitaji kujituma. Kuna mwingine saizi yeye kazi yake ni kufanya vibarua,
wash ya kufua nguo, yeye ni mama fua pale ama baba fua. Pia vile vile kuna mwingine anafanya kazi ya bodaboda, bodaboda ya baiskeli, bodaboda ya pikipiki. Kuna mwingine anaendesha gari ya Uber taxi pale mtaani. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba at least inapofika jioni anapata riziki, mdozi wake anapata share yake, pia anapata share yake. Hivyo ndivyo tunapopaswa kusonga katika maisha. Na kumbuka baadhi ya watu ambao hawataki kufanya bidii, hawataki kujituma katika maisha. My friend, ndugu yangu msikilizaji, jitenge na watu ambao hawafai katika maisha. Kazi yao ni uchonganishi, kazi yao ni kutaka kugonganisha watu. Make sure hauhusiani hata kidogo na watu kama wa aina hiyo, na utie bidii katika maisha yako. Siku zote mtangulize Mwenyezi Mungu na utatia bidii. Kumbuka unasikiliza 2W Radio kupitia masafa ya Wekesa Waso updates, ama kupitia Facebook fan page yetu Wekesa Waso 2W Radio, na Instagram 2W Radio, na vile vile TikTok 2W Radio, na YouTube 2W Radio. Usikose kusikiliza. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Unasemaje msikilizaji? Na ukitaka kusaidia kama kupiga support kwetu hapa ndani ya 2W Radio msikilizaji, tutakuwa tunasonga mbele, tutakuwa nakupatia ufahamu. Achia kwa comment section pale, uachie comment yako, alafu itakuwa tuone itakuwa aje msikilizaji, ili tusonge nalo pole kidogo tunasonga. Lakini kwa sasa tukule burudani, tutakapokuwa tunarejea tutakuwa tunasonga na mada, tukuelimishane katika kazi. Itakapotimu mida ya saa 5, hapo ndipo tutakuwa tunafahamisha, tunapata elimu jinsi ya kufanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Specifically ng'ombe wa maziwa. Leo hii ndio tutakuwa tunazungumzia, tujue ni unaweza angazia mambo yepi ya muhimu ili kuweza kuanzisha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hapo ndio tutakuwa tunapata elimu kutoka kwa wataalamu wa kilimo hapa ndani ya studio, na watakuwa wanatufahamisha mengi kupitia tuweze kufahamu ufugaji wa ng'ombe msikilizaji, ng'ombe wa maziwa. Tutakuwa tunafahamu mengi msikilizaji, alafu tutakuwa tunakutembeza katika mashamba ambayo watu ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, ni wamepiga hatua zipi mpaka wakafikia wewe kuweza kufuga ng'ombe wa maziwa, wametunza vipi, changamoto zipi wanazokumbana nazo, ili ikuwe elimu kwako msikilizaji. Hapa ni nyumbani, na hapa ni nyumbani pa habari kemkem na mafunzo tosha. Usibanduke, endelea kutegea na kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya 2W Radio, na Instagram wewe piga follow yako, comment, share, alafu Facebook vile vile 2W Radio, na TikTok 2W Radio. Tafadhali, hiyo ndio support ya kipekee tunapata kutoka kwenu ndani ya 2W Radio. Usibanduke, mimi ni wenu Wekesa Waso, siku zote hapa nipo kukufahamisha, kukuelimisha na kukufunza, kukupasha habari. Kwa sasa usibanduke, endelea kufuatilia. Tutakapokula burudani, tukirejea tutakuwa tunasonga mbele na hadithi kemkem na mafunzo kemkem kupitia katika kipindi kizima cha kilimo ama 2W Radio. Kazede.